Alano salano marhaba mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo. Hii ni runinga ya MGN tunakupa matangazo kila siku. Waziri wa elimu Julius Ogamba amelazimika kukatiza ziara yake ya Uchina na kurejea humu nchini. Waziri Ogamba anazuru shule ya Hillside Ndarasha ambapo wanafunzi 17 walifariki kutoka na mkasa wa moto hiyo jana. Ikumbukwe kwenye mkasa huo zaidi ya wanafunzi 30 walipata majeraha na wengine 10 hawajulikani walipo. Viongozi mbalimbali wenye dhifa wakiongozwa na Rais William Ruto walitoa risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki za waliofariki na kuwatakia fueni haraka majeruhi wa mkasa huo. Shule ya Hillside Darasha ipo kwenye kaunti ya Nyeri ambapo Rais alitangaza siku 3 za maombolezi pamoja na kuanzisha mchakato wa kupiga msasa shule zote za mabweni. Zidi kufuatilia matukio jinsi yalivyo kutoka MGN TV. Mimi ni Mjomba Hazael.